Nasoro. Asante sana. Tupige. Tupige. Aya. Bia mano. To the family ya my father, kwa sababu mheshimiwa Timothy Bosire, kwa wengi ambao hamjui, Timothy Bosire ndiye aliniingiza kwa siasa. So today I've actually come to mourn my mother. Yule mzee ambaye aliketi na mimi na akanieleza vile nitafanya siasa na nitaingia, na mnaona siasa yangu ni almost kama yake, ni mheshimiwa Timothy Bosire. Na mara the second thing about hiyo, the whole issue ni kwamba pia ametoa mke mahali mimi nimetoa, kwa hivyo yeye ni semo wangu, na kwa hivyo tuko pamoja. Right Honorable Raila Amolo Odinga, Your Excellency Governor Nyaribo, Your Excellency my governor and my mame, na viongozi wote ambao wamekuja hapa. Baada ya kutoa pole kwa family, najua saa zingine huwa mnatuambia tuwe wapole sana, tusizungumze sana kwa maneno ya siasa, lakini mimi nikishika microphone sina sababu nyingine, kwa sababu mimi si mhubiri, mimi ni mtu wa kutoa siasa, na hiyo tu ndio nitasema tu kwa siasa. Kwa maoni yangu, nimesikiza sana viongozi wenzangu wakisema about the future, about 2022 and about everything, lakini unajua Wakenya hapa ambao wameketi hapa si wajinga. Hapa watu wanajua ukweli. Watu hapa ambao wote wameketi hapa Kisii wanajua ukweli. We have tried several means as Kisii people kukua sehemu tofauti tofauti. Tumejaribu sana kuwa pamoja. Wakati wa 2007 we voted for ODM to the last man and we lost. 2013 we voted ODM to the last man and we lost. 2017 we voted again ODM 60% and we lost. My friend, we can't again vote for a losing or a falling ship again in the next election. There is a history of failure and losing, na hatuwezi enda hapo tena hiyo wakati mwingine, kila wakati. Ya pili, nimesikia my brother Sifuna akisema hapa viongozi wengi hawajui maneno ya bottom up, ambao wana support bottom up. Wakili Sifuna rafiki yangu sana, wacha nimkosoe, nimwambie namna hii. The language we are speaking about bottom up and the language you are actually speaking about healthcare ya kijiji, they are almost the same. Ni vile nyinyi mmekuja tu baadaye, baada ya kuzunguka kuuza BBI mkasahau kuisema mapema. Sasa baadaye, after the ship has sunk, sasa ndio mmegundua haya. Now let's talk about the seriousness ya vitu zingine kama bottom up na healthcare. I want to tell you gentlemen and ladies, when we talk about bottom up, what we mean is simple in basic terms, and especially on education. Wakati the national government is funding, for example, Shule Alliance Boys, we should also think on how we can fund with the same amount of money hii shule ya Nyambaria Boys, Gekano, na hizi zingine za hapa Nyamira, the same amount, so that students in Nyamira do not struggle kuenda Alliance on the study class 8, wajua kwamba acha hata mimi nifanye bidii niende secondary school ya Nyamira County. Those are some of the things that we are talking about when we talk about bottom up. And because the things are almost similar, I request baba waketi chini sasa, kwa sababu hata ile sinki ingine ya NASA imekufa, kuja sasa shikana na William Ruto, ndio hawezi kufa, endelea tu mbele namna hiyo, useme William Ruto tosha, alafu tuendelee mbele. Kwa hayo machache na mengi niseme hii, mheshimiwa Timothy, you are a friend to Dr. William Ruto, na wakati nilikuwa nakuja hapa aliniongelesha na akaongelesha mheshimiwa Nyamoko na akasema pole, yeye ni jirani yako kule Karen, na ametupatia 200,000 ambayo tutakupatia tukisema pole hapa, na akasema wakati huo mwingine baada ya matanga kuisha hapa tutakuja Kitutu masaba kuuza UDA na kuleta maendeleo, si matanga peke yake. Asante sana. Asante.